wapendwa katika Bwana, wadada wakaka katika Kristo, Wakristo wote wasebeka. Natoa shukrani kwa Mungu asubuhi hii ya Pasaka tunaposherekea muujiza wa kaburi tupu katika jina la yeye aliyefufuka toka wafu, Bwana wetu Yesu Kristo. Kaka na dada zangu, ningependa kwanza kuwaambia jinsi inavyopendeza sana kuwaona ya kuwa namna mnavyoangaa kwa asubuhi ya leo kwa Pasaka hii. Lakini pia nina huzuni sana kwa kuwa kuna wengi wa Kristo wetu ambao wanaishi sasa ndani ya kambi, wamelazimishwa kuacha nyumba zao na shamba zao sababu ya vita. Wamelazimika kuacha yote yaliyo yao sababu ya ugumu wa mioyo za watu. Nataka kuwaambia ya kuwa watu wengi sasa wamekata tamaa na wanaishi katika hali ya kutatanisha. Ndugu na dada zangu, kwa asubuhi hii ya Pasaka, ninapenda kuwapatia ujumbe wa amani na matumaini. Wale waliomsulubisha Yesu walifikiri wamemumaliza, wamemuangamiza kwa milele. Alipokufa, wanafunzi walihuzunika, walifikiria ya kuwa amewaacha. Lakini kupitia kifo chake Yesu, sisi tumepata nguvu za ufufuko na uhakika wa uzima wa milele. Kwa hiyo, katika huzuni na magumu yetu, tunataka tupate tumaini, amani na hakikisho katika maneno ya malaika asubuhi alipofika kwenye kaburi. Aliambia wale wa mama waliokuja kwenye kaburi akisema, hayuko hapa, amefufuka kama alivyowaambia. Yesu yuko hai, anatuona na anashiriki huzuni na matatizo yetu. Basi tusipoteze matumaini. Yule aliyefufuka hayuko tena kaburini, ameketi mkono wa kuume wa Mungu kwa ajili yetu akituombea. Napenda tuweze kutangaza ujumbe huu wa matumaini kwa wengine ili waweze kujua ujumbe wa kufufuka kwa Kristo. Tutangaze ujumbe huu katika maneno na matendo. Napenda niwashukuru Wakristo wote wa Sebeka, waamini wote wa Sebeka ambao waliotoa mali yao kusaidia wakimbizi kwenye kambi. Pia napenda niwakumbushe ya kuwa siku ya leo ni siku ya mwisho ya mwezi wa mission ulioamriwa katika shirika letu. Nachukua nafasi hii kuwahimiza kutoa mali zenu kwa mwezi huu wa mission ili wengine pia wajue kazi ya msalaba, Kristo awaokoe, awaweke huru na aweze kuwa msaada katika maisha yao. Napenda niwashukuru na kuwaita kuendelea kuwa na tumaini kwa kazi ya msalaba na kwa ufufuko wa Kristo Yesu. Nawatakia nyote Pasaka njema. Mbarikiwe na Bwana.